World Cup Cameroon na Morocco. Hiyo final. Ami kivyangu naona hii haiwezi, hata hizi timu zote hazitafika hapo kivyangu. Kwa majina naitwa Elio Tieno. Hiyo speech alitoa jana kwa Afrika naona ni sawa tu. Juu pia Afrika tunajiaminia. Na zote ni timu za Afrika. Sasa wote tukifika final itakuwa tu ni sawa, na Cameroon pia kushinda pia ni sawa. Kwa majina kwanza ni Jemo. Miko hiyo maoni ya Etoo hiyo naona ni tifla kidogo. Sabu finali mimi natarajia kwa Senegal na Ghana. Hizo ndo rada. Bado Afrika hatujatimia kufika finali. Not unless this time tujikaze tufike semis. Jotrata semis hatujawahi fika. So mi kwangu naona ni tricky Cameroon kufika final. But tunaweza tukijituma. Tunaweza. Mimi naitwa Brian na mkazi wa Kibra. Na kuhusu hiyo mambo ya Etoo hiyo yenye alitoa prediction yake hiyo, hiyo kuna kitu kama hiyo. Lakini yako sawa, ya kulingana na yeye, ndio timu ya kwao. So obvious lazima kuwasaidia yao, lakini practically hiyo kitu I make sense. Lakini maoni yake inakubalika. Hiyo Etoo alitudanganya hiyo. Lakini kwa uwezo wetu sisi tunaona juu finali Afrika si rahisi itoe finali. Hata ukiangalia World Cup zote, hata Ghana ndio ilijikaza, tuseme tu hivyo si ndio, kwa timu za Afrika. Lakini sasa finali hapa ni Brazil either na England. Juu sisi boli yetu Afrika tunatumia nguvu sana, lakini ukiona timu ka Brazil, Spain, Portugal hizo zinatumia akili kwa wingi, unaona Argentina, timu kama hizo ndo ziko na upato. Mimi kwanza kivyangu naona ni kati ya Brazil ama Argentina timu moja ndo inaweza beba. Mimi naona Netherlands na Spain inaweza enda final. Kwa nini unasema hivyo? Hiyo ndo timu mimi huko na support huko World Cup. Argentina na Brazil. Na Brazil itabeba kitu. Afrika maybe tu tufike quarter final hapo. Hapo ndo pale mbali tunaweza fika.